Tuko hapa Mwito Warari na tumekutana jamii yote ya Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakikuyu, watu wa Mount Kenya. Tumesema kutoka leo tutakuwa tukikaa pamoja. Vijana wale walikuwa naenda safari yao peke yao, sasa tutakuwa tukitembea pamoja na wazee wetu. Na tunasema ya kwamba Wakenya wale ambao ni wa kutoka Mount Kenya, sisi zote tuko pamoja, tumeshikana na tunataka kusema tutaenda pamoja kama mandugu na mandada. Lakini pia tumesema ya kwamba yale makesi zote ambazo zisi zilikuwa zimeyekelewa vijana wote maandamano, kwa nini vile baba ameshikana na Ruto, sasa makesi siondolewe, kwa sababu sasa hatuwezi saidia baba pande hii na vijana bado wanateseka. Vijana wote ni wetu, wazee wote ni wetu, tuhakikishe ya kwamba Kenya iko na amani. Na sisi zote tumeshikana mkono bega kwa bega kuhakikisha Kenya, Mount Kenya itakuwa imara. Tunataka kushukuru kwa bunge wale walisimama na Wanjiko, wakasema Wanjiko asaidiwe, hata kama hawakufaulu, tunawapongeza sana. Na lazima tusimame na Wanjiko kwa sababu Wanjiko ndio hapo tuko. Kumaanisha mko pamoja na viongozi ambao wanataka kuleta jamii ya Mlima Kenya pamoja? Tuko pamoja na viongozi wote ambao wanataka kuleta jamii ya Wakikuyu pamoja. Na Wakikuyu, Waembu na Wameru. Na hata wale wengine waendelee na kuunganisha jamii zao. Hakuna shida. Watu wote waungane, Wakamba waungane, Wakalenjini waungane, watu wa Coast waungane, ndio sasa tuweze kuungana na kuongea na huu muungano wa wale watu ambao wameungana kila sehemu. Kwa nini Mount Kenya inaambiwa wakiungana ni ukabila? Mount Kenya ikiungana si ukabila. Tunasema sisi already ni watu ni kabila moja. So hata tukiwaambia sisi ni wakabila, wacha iwe hivyo. Wacha iwe hivyo kwa sababu sisi already tunaongea Rugamo, Wakikuyu, Waembu na Wameru. Hatuwezi kuongea Kikalenjini, hatuwezi kuongea Kikost. Kwa hivyo tunaongea kikabila yetu. Kabila yetu na tuongea na Kikuyu. Na tunaelewana watu wote. Kwa hivyo mambo yote tunafanya kikabila, hakuna shida. There's no problem. Gen Z na vijana. Sasa tunasema sisi ni Generation X. Na wale vijana wanaandamana huko Nairobi ni watoto wetu. Kwa hivyo tuko pamoja na hawa watoto wote ambao wako ndani ya nchi, wakisema kwamba wanataka mabadiliko, ni watoto wetu. Na tutawaonyesha direction. Juzi walisema wako partless, tutawaonyesha chama. Wako leaderless, tutawaonyesha uongozi. Na sisi tutasimama imara na timu Wanjiko mpaka mwisho. Yes. Nyumba ya Mbobito eha? Yeah, nirathikiriria. Yeah. Na tutikwenda kutarwo ni mundu. Tukwenda gwikara twi ha? Nigetha tucie mathina mai? Maitu. Kana thiguo? Tukaciraga hamwe, tukahawayaga hamwe, na tukarutaga wira twi ha? Twi hamwe nigetha tuhe. Jina langu ni Daktari Michael Njoroge Mugo. Mimi ndio naibu wa mwenyekiti wa Kiama National. Oh, jina naitwa Josephat Murangiri Kirinya, Secretary General. Paul Nguku Ngari ama Mianga. Nimetoka kule Embu County. Sisi tuko katika Kiama ambayo inaongozwa na Dongo Gayuma. Na sisi hatuna shida na wengine wenye wajaingia kwa kiama. Manake sio watu wote, wazee wote wako kwa kiama. Kuna wengine wamesema hawataki kufuatana na sisi. Wako na patron wao na chairman wao. Sisi hatuna shida na hawa. Lakini kila wakati tukipanga mpango kama hii, wanajaribu kusambaratisha. Sisi hatusambaratishi mipango ya wazee wote. Wazee wote wa jamii yoyote wakiwa na mipango yao, tunawaunga mkono na tunapenda amani. Kwa hivyo wenye walikuwa sasa, imekuwa kama mwaka huu wote tulikuwa tunajitayarisha kuja na mpaka mwisho tukasema ni tarehe hiyo. Kwa hivyo tumekaa, tulikuwa na dhamaki, tulikuwa na wazee, tulikuwa na
chama chetu cha chama cha kiama kiama. Sasa hao wote ndio tumepanga na hawa hii maombi. Dhambi yote ilikuwa ya kupigania uhuru tuiondoe, sababu wazee wetu walikuwa wamewacha laana ya kusema watu wasichana au vijana wasioane. Miji mingi, familia mingi ilikuwa haikuwa inaongea pamoja, lakini kutoka wakati huu sisi tumeomba na tumeondoa hiyo laana. Sasa wasichana wetu wanaweza kuoa bila kuuliza huyu ni Maumau au ni Ngati au ni wale walikuwa loyo kwa serikali. Yani kuna mtu anataka kutukowanya because anajua strength ya Mount Kenya ni veto. We are swing votes. Kwa hivyo wanaogopa, na kwa kuogopa huko, kuogopa kwao ndio inatufanya tuambiwe ukiongea Mount Kenya iungane ni tribal. Hii ni mambo tunataka tuelewe kama wenyeji wa Mount Kenya. We shall not be dictated by anybody. Na hiyo ni kwamba kati ya Mount Kenya region tukisikizana mambo nyingine ya kuraumana ama kufanya chochote kile kinaweza kuwa kilifanyika mbeleni ni kama kurudisha ule mikakati ya zamani na tuitaki.